Kuna viongozi wengi, sitaki kuwataja kwa majina, lakini nataka kuhakikishia kuwa kuna viongozi wengi ambao hawawajui walemavu. Wakiwaona walemavu wanaona ni kama watu ambao wanakuja kutafuta handouts kwao. Kuna wengine hata wanaongea kwa mikutano ya hadhara wanasema there is nobody who's special. But I want to remind these people, nataka kuwakumbusha kuwa kuingia ulemavu ni wakati wowote. Wewe pia unaweza ukaingia. Mtu ambaye ana roho ya ubinadamu ni Matiang'i. Hawa wengine hawana roho za ubinadamu, ndio maana hatuwaamini sisi kama walemavu. Mtu ambaye tunamwamini aliye na utu na roho ya ubinadamu na uadilifu wa kile kiwango ambacho kinatakikana ni Daktari Fred Okengo Matiang'i. Wengine ni minyama. George Morara Manani. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi ambacho kinaitwa Kisii County Persons Living with Disability Community Based Organization. Vile mimi ni msaidizi wa mwenyekiti wa Bonchari constituency ambayo ni Kisii South sub county. Vile mimi ndiye mwenyekiti wa wadi ya Riana. Nataka kusema jambo moja kwa walemavu wote. Kwanza ningalianza kwa kuwaombeni mshike kura. Jameni, kura ndiyo silaha itakayotusaidia sisi walemavu kupanda na kufikia malengo yetu. Malengo yetu ni yapi? Malengo yetu ni kuwa viongozi wa haiba mbalimbali katika sub county zetu, katika county zetu na hata katika taifa letu la Kenya. Hatuna chochote ambacho kinatuzuia. Wacheni niwaambie walemavu kuwa ukishika kura una haki ya kuchaguliwa, kuwa nominated katika position yoyote. Unaweza kuwa nominated kuwa senator, unaweza kuwa nominated kuwa mjumbe, unaweza kuwa nominated kuwa MCA na pia unaweza kuwa nominated kuwa women rep. Kwa hivyo wenzangu walemavu, raundi hii ni raundi ambapo tunashika kura. Mimi pia nikiwa kama mwenyekiti wa walemavu katika chama cha Jubilee, nataka kusema kuwa walemavu wote, nataka mshike kura zenu vizuri, tusukume Mheshimiwa Matiang'i, Fred Okengo Matiang'i daktari, ili awe rais wa Kenya, asaidie walemavu, kwa sababu huyu mzee anaonekana kuwa na moyo mweupe na ndiye atakayewasaidia walemavu. Kura kwa wingi, tupiganie viti vyetu na sisi pia tuwe mbele katika uongozi. Kuna viongozi wengi, sitaki kuwataja kwa majina, lakini nataka kuhakikishia kuwa kuna viongozi wengi ambao hawawajui walemavu. Wakiwaona walemavu wanaona ni kama watu ambao wanakuja kutafuta handouts kwao. Kuna wengine hata wanaongea kwa mikutano ya hadhara wanasema there is nobody who's special. But I want to remind these people, nataka kuwakumbusha kuwa kuingia ulemavu ni wakati wowote. Wewe pia unaweza ukaingia. Mtu ambaye ana roho ya ubinadamu ni Matiang'i. Hawa wengine hawana roho za ubinadamu, ndio maana hatuwaamini sisi kama walemavu. Mtu ambaye tunamwamini aliye na utu na roho ya ubinadamu na uadilifu wa kile kiwango ambacho kinatakikana ni Daktari Fred Okengo Matiang'i. Wengine ni minyama. Serikali ya Mheshimiwa William Ruto, ukisikiza sana, hata wewe labda huwa unasikiza, sio eti hakuna watu kutoka Kisii ambao ni wasomi wanaweza kuchaguliwa katika nyadhifa mbalimbali za ulemavu, ama wanaweza kuteuliwa katika nyadhifa mbalimbali, wawe katika vyeo fulani, ili nayo picha ya Kisii ionekane pale juu ya kwamba kuna mlemavu katika picha fulani. Ukisikiza unawasikia ni watu kutoka mahala fulani, makabila fulani tu makubwa, na hao ndio wanarotate katika ule uongozi. Hakuna siku utasikia Mkisii amechaguliwa. Ni kumaanisha kuwa hakuna mlemavu anayeonekana katika jimbo hili. Hakuna mlemavu ambaye anaonekana. Kama kuna yule ambaye anaonekana, basi ni mmoja na anatumikwa maybe na viongozi wengine kwa njia zao. Tulikuwa na hivi vita, tulikuwa na vuta ni kuvute kati ya uongozi wa walemavu nyakati zilizopita. Kulikuwa na mmoja ambaye alikuwa anaitwa, mwenzangu anaitwa Kennedy Kombo, ambaye alikuwa rais pale mbele. Kuna mwenzangu alikuwa anaitwa Nyakibako, naye pia alikuwa rais. Walikuwa wanavutana na mimi pia nilikuwa pale kama mwenyekiti wa hiki kikundi changu. Kwa hivyo tulikuwa viongozi watatu ambao walikuwa wanavuta, kila mmoja anataka kuvuta, anajaribu kuvuta ngozi kwa upande wake. Tukaja tukaangalia, tukakaa na baadhi ya MCAs ambao saizi wako nominated. Tukakaa na wao chini, tukachagua task force. Tukakaa na hiyo task force, tukaweka mikakati ya uchaguzi, tukafanya uchaguzi. Tukampata mmoja ambaye aliteuliwa. Mimi pia nilikuwa nimesimama urais na mwenzangu kutoka wadi yangu ambaye ni Eric Ntabo, na akanishinda. Nikarudi nikakaa chini. Sasa niko mwenyekiti, niko chini yake na ninamsupport. Kwa hivyo ule uongozi wetu saizi tukisema tuna rais mmoja ambaye ni Eric Ntabo, tunamsupport
Wale ambao wameanza ni wale tu ambao wamezoea Unajua shetani anafanya kitu kimoja. Shetani akitaka kugawa, ana divide and rule, anawasongeza hivi kando kando ndio aongoze. Hata hao wanatumia hizo mbinu. Saizi wanajaribu tutengane ili fedha zetu ziwe zikinyofolewa na wale ambao wamezoea kunyofoa. Tunawajua wako karibu na viongozi fulani, wengine wa majimbo, wengine wa national, wanajaribu kuwapumbaza ili watu waachane na sisi, wasitupe kile ambacho ni chetu. Tunawajua. Katika jimbo la Kisii ni kuwa wale walemavu wote, na wajua viongozi wote Kisii County. Mimi nishakuwa kiongozi, mimi ni kiongozi na nawajua wote. Najua hata wale visirani ambao kazi yao ni kuharibu. Na waomba wale ndugu zanguni ambao wamezoea kuchovya na kuharibu, raundi hii na waombeni Mungu awaguze. Tafadhali muachane na Kisii County. Uongozi uliopo upatiwe nguvu, uongozi uliopo ujulikane hata kwa jimbo letu, maana uongozi uliopo haujulikani hata kwa jimbo letu. Hakuna siku kiongozi wetu ashakaa na viongozi fulani katika jimbo. Wanatupilia mbali uongozi wa walemavu. Tunataka tuwe pamoja kama nguvu moja, kama ni kutembea, kama ni